Praise the Lord. Bwana asifiwe. Hallelujah. Amen. I really want to thank God for today. Ninataka kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. I thank God for this opportunity to come here. Na ninamshukuru Mungu kwa ajili ya fursa hii ya kuja hapa. And I also want to thank God for Apostle Trice. Na pia nataka kumshukuru Mungu kwa ajili ya Mtume Trice, who has invited me to be the main speaker. Ambaye amenikaribisha niweze kuwa mzungumzaji mkuu. God bless you, Apostle. Mungu akubariki Mtume. I'm honored to be here. Najisikia kuheshimika kuwa hapa. I'm humbled to be here. Na ninajisikia kunyenyekezwa kuwa hapa. It's because of Jesus. Lakini ni kwa ajili ya Yesu. Hallelujah. Amen. Not forgetting the Father. Bila kumsahau Baba. Hallelujah. God bless you. Mungu akubariki. Because I know behind every man there's a woman, but now behind every woman there's a man. Najua ya kwamba kuna msemo unaosema nyuma ya kila mwanamme kuna mwanamke, lakini kwa hapa inaonekana nyuma ya mwanamke kuna mwanamme. Hallelujah. Amen. God bless you Bishop for encouraging Apostle. Mungu akubariki Askofu kwa kuweza kumtia moyo Mtume. Praise God. Amen. Because of that she is standing. Na kwa ajili ya hilo ndio maana anaendelea kusimama. Women, are we here? Wanawake tupo. Amen. Happy Women's Day. Muwe na siku ya furaha ya wanawake. Hallelujah. Praise God. Bwana asifiwe. Are you ready to listen? Je, tuko tayari kusikiliza? Hallelujah. Amen. Being a woman, kuwa mwanamke, is a blessing from God. Ni baraka kutoka kwa Mungu. Hallelujah. Amen. Being a praying woman, kuwa mwanamke unayeomba, is a treasure. Ni tamani, kitu cha tamani. Hallelujah. Amen. Being a woman, kuwa mwanamke, is a blessing. Ni baraka. But being a praying woman, lakini kuwa mwanamke muombaji, is a treasure. Ni kitu cha tamani. Hallelujah. Amen. So you are a treasure. Kwa hiyo wewe ni kitu cha thamani. If you are a praying woman, kama wewe ni mwanamke unayeomba, you are a treasure. Wewe ni kitu cha thamani. Because women are not second choice. Kwa sababu wanawake sio uchaguo la pili. In fact, kwa kihalisi, God had already created a woman. Mungu alikuwa tayari amemuumba mwanamke. In a man. Ndani ya mwanamume. He just removed his rib. Aliondoa tu ubavu tu. And formed her. Alafu akamuumba yule mwanamke. That easy. Kwa urahisi kiasi. Hallelujah. Amen. So she is a man with a womb. Kwa hiyo ina maana ni mwanamume mwenye kizazi. Hallelujah. Amen. She. Yeye ambaye ni mwanamke ni mwanamume mwenye kizazi. Is a man with a womb. Ni mwanamume mwenye kizazi. That is why she is called a woman. Na ndio maana anaitwa mwanamke. Hallelujah. Amen. Womb, a man with a womb. Yani ukizazi, mwanamume ambaye ana kizazi. That's what the Bible says in Genesis 2 and verse 18. Na ndio maana Biblia inasema katika Mwanzo 2 ule mstari wa 18. It's not good for a man to be alone. Sio vema kwa mwanamume kuwa peke yake. So I will make him a suitable made for him, helper. Kwa hiyo nitamtengenezea msaidizi wa kufanana naye. So he just took the rib. Kwa akachukua tu ubavu. And made her. Alafu akamtengeneza. There is the woman. Na mwanamke akatokea. Hallelujah. Amen. So she is not second choice. Kwa hiyo yeye sio chaguo la pili. She is a part of a man. Yeye ni sehemu ya yule mwanamume. Praise God. Bwana asifiwe. Do you have women here? Je, tuna wanawake humu ndani? You are a man with a womb. Wewe ni mwanamume mwenye kizazi. Hallelujah. Amen. We are going to give birth. Tunaenda kukuzaa. Not only our physical children. Sio tu watoto wa kimwili. But we're going to give birth. Lakini tutakwenda kuzaa. We're going to give birth. Tutakwenda kuzaa. We're going to give birth. Tutakwenda kuzaa. We're going to give birth to so many children. Tutakwenda kuzaa watoto wengi. Hallelujah. Amen. We're going to give birth. Tutakwenda kuzaa. By preaching the word of God. Kwa kuhubiri neno la Mungu. Hallelujah. Are you Amen. Ready, women? Je, wanawake tuko tayari? Are you ready to preach the word of God? Je, tuko tayari kuhubiri neno la Mungu? The word of God speaks. Neno la Mungu linasema of such an attractive and beautiful woman in Proverbs 31. Inaongelea kuhusu huyo mwanamke ambaye ni wa ajabu na mzuri katika Mithali 31. Verse 29 and 30. Ule mstari wa 29 na 30. Many daughters have done well. Mabinti wengi wamefanya vema. But you excel them all. Lakini wewe ni zaidi ya wao wote. Hallelujah. Umewapita wote. You excel them all. Umewapita
Woman, are you here? Are you here? Many daughters have done well. But you are unique. You have excelled them all. Charm is deceitful. Charm, according to verse 30, charm is deceitful. Kutegemeana na ule mstari wa 30 inasema kwamba upendeleo unaweza kuwa ni uongo. Amen. Ama unadanganya. Verse 30. Read verse 30 in Swahili. Mstari wa 30 unasema upendeleo hudanganya. Uzuri ni ubatili. Hallelujah. Bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakaye sifiwa. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. This is the word of God. Hili ni neno la Mungu. I like this theme. I like this theme in the church. Ninapenda sana hii mada. Charm is deceitful. Upendeleo unadanganya, and beauty is just passing. Na uzuri ni kitu kinachopita. Tell your neighbor, no matter how beautiful you are, it's just passing. Mwambie jirani yako, hata kama wewe mzuri kiasi gani, yani hiyo inapita tu. Hallelujah. Amen. But lakini, but lakini, but lakini, but lakini, a woman, mwanamke, a woman, mwanamke, who fears the Lord, amchaye Bwana, she shall be praised. Atasifiwa. Hallelujah. Amen. Not at the outward adornments. Sio kwa kile kitu ambacho kinaonekana kwa nje. Hallelujah. Amen. That which is coming from your heart. Lakini kile kinachotoka ndani ya moyo wako. Do you fear the Lord? Je, we unamcha Bwana? Do you love the Lord? Je, unampenda Bwana? Am I talking to somebody today? Ask your neighbor, how much do you fear God? Hebu muulize jirani yako, unamcha Bwana kwa kiasi gani? In these Proverbs, katika mithali hii, we read that the heart of a husband safely trusts her. Tunasoma ya kwamba moyo wa mume wake humuamini. That she labors diligently from morning to night. Kwamba anafanya kazi kwa bidii kuanzia asubuhi hata jioni. For her household. Kwa ajili ya nyumbani mwake. That she provides for herself and for the needs. That she is a woman of wisdom. Ya kwamba yeye anaweza akatoa mahitaji kwa ajili ya nyumba yake, kwamba huyu mwanamke ni mwanamke wa hekima. Honor. Na heshima. And strength. Heshima na nguvu. And that her children call her blessed. Na kwamba watoto wake wanamuita amebarikiwa. She is too busy since morning. Yeye ana kazi nyingi tangu asubuhi. She is too busy. Ya ana shughuli nyingi. Serving and serving and anatumika, anatumika. Hallelujah. Amen. I don't know when she has time to go to the saloon to do her hair. Sijui hata ana muda kwa wakati gani wa kwenda kutengeneza nywele zake. I don't know what time she has got a time to do her nails. Sijui hata anapata muda kiasi gani wa kwenda kutengeneza kucha. She is so busy with the kingdom. Yuko na kazi nyingi katika ufalme. That her inner beauty, kwa kiasi ambacho uzuri wake wa ndani, is portrayed outside. Unaonekana kwa nje. Hallelujah. Amen. She fears the Lord. Yeye anamcha Bwana. Hallelujah. Amen. Women, wanawake, she is so busy. Huyu mwanamke ana shughuli nyingi. That she don't have time. Na kwamba hana muda. To waste. Wa kupoteza. Idling. Ambaye anakaa tu katika utupu. And just gossiping around. Akiwa tu anasengenya huko na kule. 1 Timothy 3:11 says. Timotheo wa kwanza 3:11 inasema. Women must likewise be dignified. Ya kwamba wanawake pia wanapaswa kuweza kuheshimika. Hallelujah. Say dignified. Yani kuweza kuheshimika ama kuinuliwa. Hallelujah. Not malicious gossips. Sio tu watu wa kusengenya sengenya. But temperate. Lakini watu ambao wana kiasi. Faithful in all things. Na ni waaminifu katika kila jambo. Hallelujah. Amen. Faithful in all things. Waaminifu katika kila jambo. So when you are busy serving God, kwa unapokuwa unajishughulisha na kumfanyia kazi Mungu, your beauty, urembo wako, from inside, unatoka kutoka ndani, will come out, unaonekana nje. Hallelujah. Amen. Am I talking to somebody? Ngoja niongee na mtu. Hallelujah. Am I talking to somebody? Je, ninaongea na mtu? So all this is summed up by this word. Kwa haya yote yanakusanywa katika neno hili moja. She is a woman, yeye ni mwanamke, that fears the Lord, ambaye anamcha Bwana, and is to be praised, na anapaswa asifiwe. Hallelujah. Amen. That is held in deepest respect. A
ambaye anatakiwa kuwa katika kupewa heshima ya ndani and loving esteem na kupendwa katika hali ya kuheshimiwa by the church na kanisa. She is an amazing woman na ni mwanamke wa ajabu sana. Hallelujah. Amen. Today leo, you are an amazing woman. Wewe ni mwanamke wa ajabu. Hallelujah. Amen. She is beautiful. Huyu mwanamke ni mzuri. Because God loves her. Kwa sababu Mungu anampenda. She knows God. Anamfahamu Mungu. And God knows her. Na Mungu anamfahamu yeye. By his grace. Kwa sababu ya neema yake. God loves believing girls. Mungu anawapenda wana wasichana ambao wanaamini. Wives. Wanawake and, wanawake and mothers na wamama in his church katika kanisa lake because kwa sababu they are his wao ni wa kwake and because na kwa sababu of the wonderful kwa ajili ya ile ajabu powerful na yenye nguvu an amazing work na kazi ambayo inashangaza that he performs ambaye anafanya in and through them ndani na kupitia wao. Hallelujah. Amen. So you are an amazing person. Kwa hiyo wewe ni mtu wa ajabu sana. I speak to the girls. Tunapoongea na wabinti. I speak to the wives. Ninaongea pia na wanawake. And I speak to the mothers. Na ninaongea na wamama. Hallelujah. Amen. You are wonderful. Wewe ni wa ajabu. Powerful. Wewe ni wa nguvu. Amazing work that you do. Unashangaza, kazi unaofanya inashangaza. And because of that. Na kwa ajili ya hilo. You are honored. Unaheshimika. Hallelujah. Amen. Praise God. Amen. We must understand. Lazima tuweze kuelewa that Proverbs ya kwamba Mithali speaks emphasizing here of a God fearing woman. Inaongea kwa kusisitiza kuhusu mwanamke ambaye anamcha Bwana. Hallelujah. Amen. How do you fear God? Unamchaje Bwana? You don't fear God by saying by walking like you're holy. How mchi Bwana kwa kufunga macho na kutembea kama vile wewe ni mtu mtakatifu sana. Praise the Lord. Bwana asifiwe. No. Hapana. No. Hapana. Joshua says. Joshua anasema. He says if Joshua 1 and verse 8. Katika ile Yoshua 1 ule mstari wa 8. Do not let the book of the law depart from your mouth. Inasema kwamba usiache kitabu hiki cha Torati kiondoke katika kinywa chako. Meditate on it day and night. Tafakari katika kitabu hiki usiku na mchana. Not just meditate only. Sio tu kutafakari. And observe to do. Lakini chunguza ili uweze kufa. Hallelujah. Observe to do. Ili uchunguze ili uweze kufanya. Everything which has been written there. Kila kitu ambacho kimeandikwa katika kitabu. Then you will make your way prosperous. Basi utafanya njia yako ikawe ya mafanikio. And successful. Na itakuwa pia ina mafanikio. Hallelujah. Amen. You need not just to meditate on the word of God. Hautaki tu uweze kutafakari tu neno la Mungu. Do what the word says. Lakini fanya ambacho neno linasema. Mother. Mama, be a doer of the word. Uwe ni mtendaji wa neno. Hallelujah. Amen. All that you did today. Kila ulichokifanya leo. It's great. Ni kitu kikubwa. But. Lakini. Fear God. Mche Mungu. Fear God. Mche Mungu. Serve him. Mtumikie. Hallelujah. Amen. The word of God. Neno la Mungu. Certainly points out. Linajieleza kwa uwazi. A very beautiful picture. Inaeleza wazi picha ambayo ni nzuri sana of a God fearing woman ya mwanamke ambaye ni mcha Mungu. Hallelujah. Amen. And perhaps na huenda some God fearing woman now listening to this message kuna mwanamke ambaye pia ni mcha Mungu ambaye anasikiliza ujumbe huu leo might think that they don't fit into the picture of Proverbs 31. Anaweza kufikiri kwamba labda mimi sina sifa za ile Mithali 31. And see only how far they fall short. Na waweze tu kuona kwamba ni kwa kiasi gani wana madhaifu. But let me tell you this. Lakini ngoja nikueleze hili. Change is coming. Mabadiliko yako njiani. Change is coming. Mabadiliko yako njiani. Hallelujah. Don't have to look at what happened. Usiangalie yale yaliyopita. Don't look at your shortfall. Usiangalie yale ambayo ni madhaifu yako. You can be the Proverbs 31 woman. Unaweza ukawa mwanamke wa hii Mithali 31. Hallelujah. Amen. Do great things. Fanya mambo makuu. Do great exploits. Fanya hata uchunguzi mkuu. For the kingdom of God. Kwa ajili ya kazi ya kingdom. By God's grace. Na kwa neema ya Mungu. This is how God looks.
Hivi ndivyo ambavyo Mungu anavyomwangalia. Upon a believing woman. Kumwangalia yule mwanamke ambaye anaamini. And upon a God-fearing woman. Na mwanamke ambaye pia anamcha Bwana. This is what God is pleased. Hichi ndio ambacho kinampendeza Mungu. To perform in and through her. Kufanya kazi kupitia yeye na ndani mwake. Hallelujah. Amen. The word of God here. Neno la Mungu hapa. Brings out a wonderful, linaleta kitu ambacho ni cha kushangaza ama kizuri, beautiful, na ambacho kinapendeza, an amazing calling, na kitu ambacho na wito ambao ni wa ajabu, of a God-fearing woman, wa mwanamke ambaye anamcha Mungu. Who is this woman? Huyu mwanamke ni nani? As I said before, kama nilivyosema mwanzo, the word of God here points out, neno la Mungu hapa linasema hivi, emphasizing, likiwa linasisitiza, that she is a defined or known by one great characteristic. Ni kwamba ni mwanamke ambaye anafahamika na anaweza kutambulika kwa tabia moja ambayo ni kuu. What is that characteristic? Na tabia hiyo au sifa hiyo ni ipi? She fears the Lord. Ana mcha Bwana. Hallelujah. Amen. This is the characteristic. Hii ndio sifa. Amen. This is a character in the Bible. Hii ndio sifa ambayo iko katika Biblia ambayo tumesoma. The woman who fears the Lord. Mwanamke ambaye anamcha Bwana. It is the character. Ni sifa. Amen. Which au tabia. Yes, that God is looking. Ambayo ndio Mungu anaitafuta. Do you have that character? Je, unayo hiyo sifa ama tabia? Are you are a God-fearing woman? Je, wewe ni mwanamke unayemcha Mungu? Do you have the character of God? Je, una tabia ya kimungu? Hallelujah. Amen. This is what one characteristic. Hii ndio tabia moja ambayo ni tabia moja. But a woman that fears the Lord, lakini mwanamke ambaye anamcha Bwana, she shall be praised. Huyo atasifiwa. Hallelujah. This Amen. Is the character. Hii ndio tabia au sifa that God is looking for. Ambayo Mungu anaitafuta. Hallelujah. Amen. I know there are so many here. Ninafahamu wapo wengi hapa. There's so many. Wengi. You have got a character of God. Ambao wana tabia za Mungu. But there's so many. Lakini pia kuna wengi. They're going to pick up. Ambao lazima pia waweze kuongeza, kuboresha. Hallelujah. Amen. Praise God. Amen. So that is what being a woman is all about. Hicho ndicho ambacho mwanamke anapaswa kuwa. The word of God says, neno la Mungu linasema, a woman, mwanamke, for her beauty, kwa ajili ya uzuri wake, is first of all, la kwanza, identified, anatambulika, as one from her heart fears the Lord. Anatambulika kama mtu ambaye kutoka moyoni mwake anamcha Mungu. That is the beauty. Huo ndio uzuri wake huyo mwanamke. Hallelujah. Amen. From your heart. Kutoka ndani ya moyo. You must first of all be identified. La kwanza kabisa unatakiwa utambulike. From your heart. Kutoka moyoni mwako. That you fear the Lord. Ya kwamba wewe unamcha Mungu. Praise God. Amen. She belongs to the Lord. Yeye ni wa Mungu. In her body and soul. Katika mwili wake na katika nafsi yake. And from her body and soul. Na katika mwili wake na nafsi. She loves to serve the Lord. Anapenda kumtumikia Mungu. From her body and her soul. Katika mwili wake na nafsi yake. She loves to serve her Lord. Anapenda kumtumikia Mungu wake. Who has purchased her. Ambaye amemnunua. With the blood of his son. Kwa damu ya mwanawe. Oh, hallelujah. Amen. You are willing to serve God. Una utarahisi wa kuweza kumtumikia Mungu. With your soul and your body. Kwa mwili wako na nafsi yako. Hallelujah. Amen. Are you willing to serve God? Je, wewe una nia ya kufanya hivyo kumtumikia Mungu? Do you really serve God? Je, unamtumikia Mungu? Hallelujah. Amen. She loves to serve God. Huyu mwanamke anapenda kumtumikia Mungu. With her body. Na mwili wake. And her soul. Na nafsi yake. That is the woman God is looking for. Huyo ndiye mwanamke ambaye Mungu anamtafuta. That you serve him. Ambaye anaweza kumtumikia. From your heart. Kutoka katika moyo wake. Hallelujah. Amen. Not just
serving because of serving. Sio tu anayetumika kwa sababu kuna kutumika. It has to come from lakini the heart. Lakini inatoka katika moyo wake. I want to serve my Lord. Nataka kumtumikia Mungu wangu. He who saved me with the promised blood. Yeye ambaye ameniokoa kwa ile damu ambayo ni ahadi. Oh hallelujah. Amen. The blood of his son. Damu ambayo ni ya mwanawe. Hallelujah. Amen. Now we need to hear that. Tunahitaji kusikia hili. We need to hear that. Lazima tusikie haya. And men and husbands. Ya kwamba wanaume na waume. Young men. Vijana. You need to hear that too. Pia mnahitaji kusikia hili. When I talk. Ninapoongea. When I talk about a woman. Ninapoongea kuhusu mwanamke. I say she belongs to the Lord. Nasema kwamba huyu mwanamke ni wa Mungu. In her body. Katika mwili wake. And her soul. Na hata nafsi yake. And from her body and soul. Na katika mwili wake na katika nafsi yake. She loves to serve God. Anapenda kumtumikia Mungu. She loves to serve her Lord. Anapenda kumtumikia Mungu wake ama Bwana wake. Hallelujah. Amen. So you need to hear that. Kwa hiyo unahitaji kusikia hili. And men and husbands na wanaume na waume and young men na vijana, you need to hear that too. Tunahitaji pia kusikia hili. Do you as a man, je wewe kama mwanamume, married or single, kama umeoa ama uko peke yako, submit yourself to the word of God, je unajitoa kwa neno la Mungu, unatii neno la Mungu? Then you must listen. Basi lazima pia usikilize. A woman, mwanamke, a girl, msichana, a wife, mke, a mother, mama, is first of all one who fears the Lord. Ni kwanza kabisa yule ambaye anamcha Bwana. Hallelujah. Amen. Hear that. Sikia young man. Hear mvijana. That. Man. Sikia hear wanaume. That. Hello, husbands. Sikieni waume. Hallelujah. She must not be identified by. And you must not look for other things first. Lazima asiweze kutambulika kwa na usitakiwe kuangalia vitu vingine kwanza. Hallelujah. Do not first look to the shape or to the beauty. Usiangalie kwanza je ana umbile la aina gani na sura yake uzuri wake. Or any other character she has. Ama labda sifa nyingine yote ambayo mwanamke anayo. I'm talking to the man right now. Sasa naongea na wanaume. What are you looking in a woman? Unaangalia nini kwa mwanamke? I'm talking to a young man. Naongea kwa vijana. Hallelujah. Hallelujah. What are you looking at? Unaangalia nini kwa mwanamke? Here we are talking about a woman. Hapa tunaongea kuhusu mwanamke. Who loves God. Ambaye anampenda Mungu. Who loves to serve her God. Ambaye anapenda kumtumikia Mungu. From her heart. Kutoka moyoni mwake. With her body. Na mwili wake. And her soul. Pamoja na nafsi yake. Giving herself to serve. Akiwa anajitoa kwa ajili ya utumishi. Hallelujah. Amen. So when you look at a woman, kwa unapomwangalia, when you look at a girl, unapomwangalia msichana, she must not be identified. Hatakiwi atambulike. And you must not look for other things in her. Na utakiwi kuangalia vitu vingine kwa huyu mwanamke. Am I talking to somebody? Je, naongea na mtu hapa? Hallelujah. Men, amen. Are you there? Wanaume, naongea na nyinyi. Hallelujah. Amen. You don't have to look at a shape. Utakiwi kuangalia shape yake. You don't have to look at figure 8. Hautakiwi kuangalia ule umbile la namba 8. Hallelujah. Amen. What do you have to look? Nini unatakiwa kuangalia? A woman. Mwanamke. In God's estimation. Ambaye anaangaliwa kwa kipimo cha Mungu is known for her beauty first of all in this characteristic. Anafahamika kwa uzuri wake kwanza kabisa katika hiyo sifa, that she fears the Lord. Ya kwamba anamcha Mungu. Hallelujah. Amen. This is a powerful characteristic that every man should look for. Hii ni sifa au tabia ya nguvu sana ambayo kila mwanamume anatakiwa itafute kwa mwanamke. Am I talking to somebody? Jena, don't look at the outer appearance of a woman. Usiangalie mtazamo wa nje wa mwanamke. If you look at outer beauty, ukiangalia ule uzuri wa nje, you don't know, you might end up getting married to a bum. Unaweza ukajikuta umeishia kuoa bum. Hallelujah. Am I talking to somebody? Je, naongea na mtu? Open your eyes.
Fungua macho yako. And see the inner characteristic. Alafu angalie kule ndani sifa yake ni aina gani. Hallelujah. Amen. One who fears God. Mmoja mtu ambaye anamhofu ama anamcha Mungu. And has the thoughts of God. Na ana mawazo ya kimungu. Hallelujah. Amen. And knows God. Na anamfahamu anamjua Mungu. And puts her trust in God alone. Na anaweka tumaini lake kwa Mungu pekee. Hallelujah. Amen. What thoughts do you have? Je, una mazungumzo gani? What thoughts? Una mawazo gani? What are you thinking? Unafikiri nini? I'm talking to men and women today. Ninaongea na wanawake na wanaume leo. What are you thinking about? Unafikiri kuhusu nini? Hallelujah. Amen. It's very important. Ni muhimu sana. To fear God. Kuweza kumcha Mungu. To fear God is to know Him exactly. Kumcha Mungu ni kufahamu. Exactly as He is. Kumfahamu kimahususi jinsi alivyo. Hallelujah. Amen. Very important. Iyo ni muhimu sana. To fear God. Kumcha Mungu. It's not just knowing, oh, thank you, Jesus, I praise God, I'm born again. Sio kusema tu asante Yesu, ninashukuru kwamba nimeokoka. Hapana. Oh, Bwana sifiwe, everything's well. Praise the Lord. Hapana. No, to fear God. Kumcha Mungu. Is to know Him exactly as He is. Ni kumfahamu kimahususi jinsi alivyo. Hallelujah. Amen. How do you fear God? Unamchaje Mungu. How much do you know Him? Unamfahamu kwa kiasi gani? Do you know Him as He is? Je, unamfahamu? Hello, am I talking to somebody? Je, naongea na mtu? If you want to know He is, you need to fall down in awe before Him. Kama unataka kumjua jinsi alivyo, lazima uweze kuanguka mbele zake ili na kumjua yeye. And then to understand that this great God na kufahamu na kuelewa kwamba huyu Mungu mkuu has shown His grace to me. Ameonesha neema yake kwangu, an unworthy sinner. Mimi ambaye ni mwenye dhambi nisiyestahili. Am I talking to somebody? Je, naongea na mtu? Did you ever appreciate God? Je, umeshawahi kuweza kumshukuru Mungu? If you have not appreciated today, kama hujawahi kumshukuru basi leo ndio siku yako. Learn to appreciate. Jifunze kuweza kumshukuru Mungu. Come before Him. Njoo mbele zake. Bow down before Him. Inama mbele zake. In awe. Katika kumshangaa. In His presence. Katika uwepo wake. Say God. Na kusema Mungu. Here am I. Niko hapa. Thank you. Asante. For making me. Kwa kunifanya. Thank you. Asante. For loving me. Kwa kunipenda. Thank you. Asante. For forgiving me. Kwa kunisamehe. Thank you. Asante. For accepting me. Kwa kunikubali. Hallelujah. Amen. This is what God is calling us to do. Hicho ndio ambacho Mungu anatuita kufanya. Shanta appreciated God. Shantala hapa amemshukuru Mungu. She was just saying, alikuwa anasema, I just want to thank God. Nataka tu kumshukuru I Mungu. Just want to thank God. Nataka tu kumshukuru Mungu. For my life. Kwa ajili ya maisha yangu. Now how many of you here? Je, ni wangapi hapa? You are existent here. Kwamba uwepo wako hapa. Did you ever thank God for your life? Je, umeshawahi kumshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yako? The situation you're going through. Na ile hali unayoipitia. You will still go through. Bado utaendelea kuipitia. Until. Hadi. You come in awe in utakapo His presence. Kuja mbele za Mungu kwa kumshangaa uwepo wa nguvu zake. And acknowledge Him. Na kukubaliana naye. Hallelujah. If you don't acknowledge Him, kama uwezi kumtambua, you will still go through. Bado utaendelea kupitia with that crisis. Katika hayo magumu unayoyapitia. Are you understanding what I'm talking about? Je, unaelewa ninachosema sasa? Hallelujah. Paul Amen. Says Paulo in 1 Corinthians 10 and verse 13. Katika Wakorintho wa kwanza 10 ule mstari wa 13. He said no temptation has overtaken you. Anasema kwamba hakuna jaribu ambalo limekupata. It's all common. Yote ambayo yamekupata ni ya kawaida. But you have that if you go through that temptation. Lakini ukipita katika jaribu hilo. He said he will make a way out for you. Yeye atakwenda kutengeneza njia kwa ajili yako. Are you understanding me? Je, unaelewa? As a woman who fear God. Kama mwanamke ambaye unamcha Mungu. Your faith will be tested. Ina maana imani yako itajaribiwa. I talk to somebody. Je, naongea na mtu? Shanta loves the Lord. Shantali anampenda Mungu. Her friends asked her. Rafiki zake wakamuuliza. You love God. Wewe unampenda Mungu. How come you're going through Lakini all this? Kwa nini unapitia vitu vigumu? Are you understanding me? Je, unaelewa Because hilo? God want to prove to her that He is. Kwa sababu Mungu alitaka kumthibitishia kwamba yeye ndiye. Hallelujah. Amen. He is I am that I am. Yeye ndiye niko ambaye niko. Hallelujah. Amen. He wants to prove Himself. Anataka
Hallelujah. Amen. So God is not a respecter of persons. Kwa hiyo Mungu sio kwamba ana upendeleo wa mtu yoyote. Let me tell you this. The moment you decide to fear God, ukiamua kuweza kumcha Mungu, you'll have trials coming. Utapata majaribu. Am I talking to somebody? You'll have trials coming. Utakumbana na majaribu. But you know what? You will fight through. Lakini je, unajua nini? Utaweza kupigana. You will fight through every trial. Utapigana na kushinda kila jaribu. You fight through every pain. Utapiga kila maumivu unayoyapitia. Give him a chance. Mpatie tu nafasi. Hallelujah. Amen. To fear him, fear God. Ili uweze tu kumcha Mungu. Is to know him exactly as he is. Kumcha Mungu ni kumfahamu jinsi alivyo kimahususi. Humble yourself. Jinyenyekeze. God, I'm nothing. Ya kwamba Mungu mimi si kitu. God, I need you. Mimi I need you. Ninakuhitaji. God. Mungu. Thank you. Asante. Thank you for my life. Asante kwa ajili ya maisha yangu. This is what he's looking for. Hicho ndio anachokitafuta. Come in his presence. Njoo katika uwepo wake. In awe. Ukiwa unamshangaa. Kneel down to him and say, Lord. Piga magoti mbele Mungu. Yeah, I am. Mwambie hapa nilipo. Here I am. Nimejileta. You have shown me your grace. Umenionyesha neema yako. Hallelujah. Amen. An unworthy sinner. Na mimi ambaye ni mwenye dhambi nisiyefaa. You saved me. Umeniokoa. Hallelujah. Amen. Do we recognize him that way? Je, tunamtambua Mungu kwa njia hii? Do we love him that way, church? Je, tunampenda Mungu kwa njia hii kanisa? God is calling you. Mungu anakuita. To love him. Ili uweze kumpenda. Because of his grace. Kwa sababu ya neema yake. He has shown his grace upon you. Ameonesha neema yake kwako. He's calling the church. Na anaita sasa kanisa. To come back to him. Iweze kumrejea yeye. To lift up your holy hands. Na kuweza kuinua mikono iliyo mitakatifu. And to surrender yourself. Na kujiachia mbele zake. Say, God. Na kusema Mungu. Here I am. Nimekuja niko hapa. Niko hapa. I can't do anything. Siwezi kufanya lolote. I can't be that God-fearing woman. Siwezi kuwa yule mwanamke anayemcha Mungu. If you did not enable me. Kama usiponiwezesha. Here am I. Nimekuja niko hapa. With my body. Na mwili wangu. And my soul. Na nafsi yangu. To serve you. Ili niweze kukutumikia. To serve my master. Kumtumikia Bwana wangu. Hallelujah. Amen. Who are you serving? Wewe unamtumikia nani? Who is your master? Ni nani ni bwana wako? God is calling you. Mungu anakuita. Hallelujah. Amen. Amen. When the Bible speaks about charm, wakati Biblia inapongelea kuhusu upendeleo, that a charm speaks of charm as being deceitful. Ikiongelea kuhusu kwamba upendeleo unaweza kuwa mdanganyifu. And beauty as being vain. Na kwamba uzuri pia unaweza kuwa ni utupu ama hauna maana. It does not mean, of course, that Christian manner and care for our bodies are being condemned. No. Sio kwamba inamaanisha hali ya sisi wa Kristo kujali miili yetu kwamba imehukumiwa ama tunakataliwa kufanya vile. No. Hapana. It's okay. Ni sawa. To dress up well. Ni sawa kupendeza, uvae vizuri upendeze. But the Bible did not condemn it. Lakini Biblia haikatazi hivyo. He said charm is inasema deceitful. Upendeleo ni udanganyifu. He said and beauty as being vain. Na uzuri unaweza kuwa ni udanganyifu ama uadili, ni uadili. But he did not condemn it. Lakini yeye hakukataza, Biblia haijakataza hiki kitu. Very nice. Ni nzuri sana. Where you can va vizuri, va vizuri. Your in and out should be beautiful. Ndani mwako na nje mwako lazima vipendeze. Hallelujah. Amen. Because you are carrying Jesus. Kwa sababu wewe unambeba Yesu. You are carrying your master. Unambeba Bwana wako. He is inside you. Maana yuko ndani mwako. He is in you. Yuko ndani mwako. Hallelujah. Amen. You carry him. Unambeba inside. Ndani mwako. And outside. Na hata nje. Hallelujah. Amen. Praise God. Bwana sifiwe. So we are to see that our bodies are presented always as the temples of the Holy Spirit. Kwa hiyo tunatakiwa mara zote miili yetu iweze kutolewa kama dhabihu ama kama hekalu la Roho Mtakatifu. Believing that the Holy Spirit dwells in us. Tukiamini kwamba Roho Mtakatifu anakaa ndani mwetu. The Bible says your body is the temple of the Holy Spirit. Biblia inasema ya kwamba mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Take care of your body. Tunza mwili wako. Your body is a temple. Kwa sababu mwili wako ni hekalu. Woman. Mwanamke. Your body is a temple mwili of God. Mwili wako ni hekalu la Mungu. Young girls. Mabinti. Your body. Mwili wako. Is a temple of God. Ni hekalu la Mungu. Young men. Wanaume wa vijana. Your body. Mwili wako. Is a temple of God. Ni hekalu la Mungu. Don't abuse your body. Usitumie vibaya mwili wako. Hallelujah. Amen. Your the temple, the body belongs to God. Kwa sababu hekalu ambao ni mwili wako ni wa Mungu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. The word of God here speaks again of charm and beauty. Neno la Mungu hapa tena kuhusu upendeleo na uzuri. In merely the carnal and earthly sense. Katika hali ya kawaida ya kimwili. A charm which is calculated to entice men. Upendeleo ambao unaonekana kama vile unaweza ukawavutia wanaume, which would appeal to the flesh, ambao umeweza kukubalika katika mwili, and not to the spirit, na sio katika roho. So a charm which is suggestive in words, kwa ina maana kwamba upendeleo wenyewe unaweza kushauri katika maneno, or gestures, au katika hali ya kufanya kitu fulani hivi kwa sura ama kwa mwili. And intended to arouse thoughts of uncleanness. Na inatumika kwa ajili ya kuinua vitu ambavyo sio safi. That's what it says. Charm is deceptive. Na ndio maana inasema upendeleo ni udanganyifu. Hallelujah. Amen. That's what it says because. Inasema kwa sababu. Some girls they use their body to attract men. Wanawake wasichana ama wanawake wengine wanatumia miili yao kuwavutia wanaume. That is called flirting. Hiyo inaitwa kama vile kudanganya. Or teasing. Ama kufanya kama utani. So the scripture here. Kwa hiyo maandiko hapa yanasema. It says. Inasema. Charm. Upendeleo. Hallelujah. Amen. Charm. Upendeleo. Charm is deceptive. Ni udanganyifu. And beauty is vain. Na uzuri ni ubatili. You know why it says there? Because many young girls today, kwa sababu wengi siku hizi, you dress up to entice men. Tunavaa nguo ili tuwavutie wanaume. Am I talking to somebody? Je, kuna mtu naongea naye? Young girls, mabinti, you must change in your dressing. Lazima ubadilishe jinsi unavaa. You don't have to wear something to entice a man. Hautakiwi kuvaa kitu ili umvutie mwanamume. And men, na wanaume, don't look at the outer part of a woman. Usiangalie mwanamke kwa hali ya nje. And try to be aroused by her the way she dressed up. Alafu ukasisimuka kutegemeana na jinsi ambavyo amevaa. Hallelujah. That's Amen. Why charm is deceptive. Na ndio maana upendeleo ni udanganyifu. But a woman who fears God is to be honored. Hallelujah. Amen. You don't have to go around wearing to tease somebody. Hallelujah. Amen. Look at the inner beauty. Hallelujah. Amen. I'm speaking to the Christian church. Hallelujah. Amen. Many people live in sin. Watu wengi wanaishi katika dhambi. Why? Kwa nini? Because many of them say, oh, mimi nazeeka, nimeshapita umri yangu, sitapata mume. Ngoja tu nivae kwa kupendezesha niwake bana hapa na pale, kufupi kidogo, hapa kitofu iko juu, natembea ili kuuta wanaume ili akupata utapata mwenze maisha yako. Hallelujah. Lakini Biblia hajasema hivyo. Ndio maana Biblia yangu imesema kwamba charm is deceptive. Many a times, women that are not married are getting old. They say, you know what? I'm getting old. So let me change the way I'm wearing. I'm going to put on things that are very short, half naked, so that I can attract men. But that's not what the Bible says. Hallelujah. The Bible says that favor is deceitful. Hallelujah. Amen. Am I talking to somebody? Naongea na mtu. What's that on mpo? Ebu wasana pepea hapa. Wasana pepea hapa, pepea vizuri. Yes, hallelujah. Wave to me, girls. Na vlana wapo. Young men, are we? Angalia sana macho yenu. Be careful with what you see. Men, your eyes are dangerous. Wanaume macho yenu ni hatari sana. Be careful. Uwe mwangalifu sana. Men's weakness are eyes. Kwa sababu udhaifu wanaume ni macho. And the women's weakness are feelings. Feelings. Na udhaifu wa wanawake ni nguo. No, feelings. Hisia.
Hallelujah. Am I talking to somebody? Je naongea na mtu. Sikuku ya wamama katika Zion. Oyee! Women's Day, Zion City Church. Hapo ni wabinti zetu lazima tufundishe au sio? You are our girls, so we have to teach you.